Zaidi ya wakulima 2000 sehemu ya naipa gatuzi dogo la Loima, kaunti ya Turkana, watanufaika na mipango ya unyunyizaji mashamba yao inayosimamiwa na shirika la kitaifa la unyunyizaji mashamba. Mradi huo unaendelea, ambapo kufikia sasa umeigharimu serikali ya kitaifa zaidi ya shilingi milioni 90 kwa lengo la kuimarisha hifadhi ya chakula katika sehemu ya Turkana. Akizungumza baada ya kuzuru miradi katika sehemu ya Loima, waziri wa maji Sisili Kariuki amehakikishia wakulima kwamba serikali imewekeza ili kuhakikisha kuna hifadhi ya vyakula vya kutosha katika sehemu hiyo. Ameahidi kuwa sehemu ya Turkana itafaidi pakubwa kwenye ruzuku ya serikali ya kima cha shilingi milioni 500 ili kuisaidia kuimarisha kilimo cha unyunyizaji nchini ili kuafikia ajenda 4 za serikali. Mradi wa Turkana huko Loima unapokea maji kutoka mto Takwel.